Hello, hi, this is Dr. Joseph Moremi, and today I'll be telling a very inspiring story, quite informative, and I'm with Mzee John Geve, a transformative leader, a person who has made me, a person who is the foundation of who I am today. And to be honest, today I'm humbled to be with him. When I was growing up, I can say I learned a lot from him. From the way he lived his life as a Christian, as a leader, as a community leader, and what he has been doing for the community. Mzee John Geve. Yes. Habari yako? Mzuri sana. Good to see you. Thank you. Mimi nimelelewa hapa nikikutazama, nikikuona ile kazi umefanya, kazi nzuri sana. Ndio. Na to be honest, I'm humbled. Mimi nimefurahia kuwa na wewe hapa. Ndio. Nimefurahia. Na leo tunataka kucelebrate. Tunataka kucelebrate ile kazi umefanyia watu. Dio. Na ile Dio. Kazi umefanyia Mungu. Today, I describe Mzee Geve as a transformative leader. Transformative leader is someone who inspires people, changes people, and changes the community. And that is why we are here. Mzee, nataka tuanze kwanza tukujue. Utuambie jina lako na wewe ni nani. Okay. Kwa majina, naitwa John Geve. Retired, refereed, na nimeokoka. Ninaenda biguni kwa imani. Mimi nilisaliwa katika kijiji kidogo, lakini sio kidogo sana. Katika Kiabu district, Kiabu location, karibu na banana hiyo, lakini kijiji wenyewe ilikuwa naitwa Ugurwe, pale ndazaliwa. Baba yangu alikuwa na wake tatu, na mimi nilizaliwa ni yule mke wa katikati. Na kwa hivyo nikakulia hapo, kutoka hapo na nikakuwa mtu mzima. Kwa shule nianza shule ambayo inaitwa The Big One Primary School. Kutoka hapo Mungu akanipeleka Karura Intermediate School. Kutoka huko kumaliza shule sikuenda sana, sikufanikiwa sana, nikaenda sana, sikuenda sana, lakini Mungu alikuwa pamoja nami. Alinipatia kazi ya biashara, na nilikuwa nasuguka na baisikili. Miaka saba nikiwa na baisikili wakati nilikuwa kijana. Mungu hakuniwachilia, alikuwa pamoja nami. Wakati huo nikasikia kuna watu wanauza shamba, kuna society inaitwa Gifurahi hapa Kasarani, na nikachunguza. Unakumbuka hiyo ilikuwa mwaka gani? Hiyo ulisikia kuna shamba inauzwa Githurai? Ilikuwa mwaka 1965. Ilikuwa mwaka 1965. Yenyewe baba yangu alikuwa anachunga ng'ombe zake pale Zimamani. Wakati huo hakukuwa Zimamani, kulikuwa shamba ya mzungu. Na yeye ndio alitumana nije nione kama nitaweza join hiyo society ilikuwa nauza mashamba. Na wakati nilikuja 1965, nilikuta wazee wameketi chini wakiwa na chairman wao pale kwa kiwanja pale kwa chief pale kwa ile mti pale karibu na kwa Dynamo. Walikuwa wapi? Walikuwa na juu ya kwa Dynamo. Juu walikuwa na mti. Kulikuwa na mti hapo. Ile miti tunaita migumo. Migumo na imeiona pale. Walikuwa na keti chini ya migumo. Wakiongozwa na chairman. Alikuwa anaitwa Kimunya Karaja. Kimunya. Yes, Kimunya that time. That time. 1965. Na sasa baba yangu akasema huyu kijana ndio nitaka achukue ile chia nilikuwa naye. Kwa kuwa mnataka pesa nyingi na mimi siku naye. Lakini kijana wangu yako na pesa. Ako na pesa na atatoa.
wakati huo alikuwa anataka 500 shilingi 500 na baba yangu akaniambia angepata hiyo lakini kijana wake alikuwa na hiyo 500 lakini mimi nilikuwa naye nikatoa hiyo 500 na hiyo 565 ilikuwa pesa nyingi sana kwanza shilingi 20 shilingi 20 ilikuwa pesa nyingi sana na mzee kurudisha nyuma kidogo ulikuwa unafanya kazi gani ndio ukue uko na 500 nilikuwa nafanya kazi ya hazura ilikuwa kazi ya hazura mimi nilikuwa nasugusa matumbo na wakati huo na baisikili niendesha baisikili miaka 7 trust the process nikiwa kijana miaka 7 kusukuka na baisikili kwa mashamba wakati nilikuwa na naingia kwa shamba hivi ni kivi ya Kagere nilikuwa barabarani wa mama anasema mamahu ameichakuja mamahu ni okile ameichakuja wakatoka hofu sasa nikawakatia nilikuwa na baisikili na sanduku nyuma mzee tunaendelea vizuri kuna vijana siku hizi wanataka kufanya kazi wanataka kupata pesa haraka haraka mimi naambia trust the process wewe ulianza na baisikili yes na ulikuwa unapata pesa hiyo ndio imekufikisha penye umefika leo imenifikisha baa penye umefika na nafika leo utaambiaje vijana wale wanataka pesa kwa haraka nikiwaambia hiyo vijana wanataka pesa kwa haraka waende pole pole na wachichague kazi trust the process wachichague kazi na waende pole pole tena wale waaminifu kwa Mungu waaminifu kwa Mungu pole but I think tuendelea this is interesting as you document you're documenting again because we are here to inspire you again we cannot document about Githurai without documenting Mzee's life. So today we celebrate him. Again, we are documenting about Githurai. So, Mzee uko pale, umeitwa pale, baba amekuleta, ulikuwa na 500. Ukaletwa kwa wazee, kwa chairman, kwa Kimunya. Ndio. Tuendele. Sasa, tukawa tunatoa kila Sunday, ndio alikuwa anakutana. Na mimi nilikuwa natoka pahali naitwa Mchadha. Asubuhi. Kama shara na leo pale karibu banana hapo chini. Ndoaka pale juu. Ndio. Sasa mimi na kijana mwingine anaitwa Peter Dungu. Tulikuwa tunakuja. Nimwambia huyu kijana habari hii shaba. Naye akakubali. Na tulikuwa tunakuja naye asubuhi. Saa 3 tunakuwa hapa. Tunatoa pesa mpaka saa 6. Okay. Kutoka hapo mkutano walikuwa na maliza saa 6. Yes. Sisi tunarudi banana. Kumchadha. Yes. Sasa naanza kusema na vijana wale vingine na kutembea na vijana wengine. Wewe ushajipanga. Sasa nimejichibanga. Mlikuwa mnatumia ama mlikuwa mnakuja na matatu mlikuwa mnatumia bado ile baisikeli yako ya kazi? Hapana. Tulikuwa tunakuja na matatu. Mnakuja na matatu. Na basi ni mbali. Kulikuwa basi. Yes. Mnafika town mnakuja hivi mpaka Githurai. Ndio. Na it is interesting. Hiyo siku Githurai ilikuwa inaitwa Githurai. Hiyo 65. Habana kulikuwa kunaitwa Kasarani. Ilikuwa Kasarani. Ndio. Githurai ilikuja kwa ile shaba alikuwa anataka kununua. Okay. Walikuwa anataka kununua shaba nyingine baada ya Kasarani kujini. Karibu na Mgayini. Kunaitwa nini? Karibu na Jiro. Jiro, yes. Karibu na Jiro. Kuna shaba alikuwa anataka kununua pale. Na ndio ilikuwa inaitwa Githurai. Okay. Ile chaba ilikuwa inataka kununua. Okay. Hiyo wakachana naye au mwenyewe akakataa. Sasa akaanza kufikiria hali ya hii chaba Githurai. So wakaleta wakaita sasa huko Githurai. Ndio. Wakati huo hii Githurai ilikuwa ya mzungu naitwa John Boyce. John Boyce. Yes. Na huyu John Boyce alikuwa anaoa mwanamke Mkikuyu. Okay. Kutoka pahali naitwa Udho Kiabu. Huko kwetu banana. Yeah, okay. Lakini sikukuwa namjua Bereni. Nimjua wakati tuliaja kununua shamba kwa mzungu. Okay. Sasa mzungu alikubali kutuuzia shamba. Okay. 1967. Alikubali kutuuzia shamba. Ndio. Na sasa ulikuwa na shares. Sasa nilikuwa na share. Wale siogosi walisema
kila mmoja afikishe ya tatu. Yes. Elfu moja na mia tano. Okay. Elfu moja na mia tano. Lakini wale watu walikuwa natoka inje, kutoka Nairobi, wengine kutoka Kapete, wengine kutoka Murang'a. Wale walikuwa natoka inje, ndio walikuwa na pesa. Yes. Lakini wale viongozi, walizuwa natuogosa, walikuwa naajiriwa na huyu mzungu. Wengine ni makarani ya maziwa, wengine ni makarani ya watu wa kushuga ng'ombe, kazi kama hizo. Okay. Wale ndio walikuwa natuogosa. Lakini wakati waliona sasa wale kutoka nje wanatoa pesa, wanakuja na pesa, tulikuwa watu 15, wale wanafikisha elfu moja, wanafikisha elfu moja na mia tano. Wow. Wakasema hivi, hakuna mtu atatoa pesa zaidi ya elfu kumi na elfu moja na mia tano. Akafunga sasa. Sasa cha tatu ni elfu moja na mia tano. Okay. Hakuna mmoja anaruhusiwa kufita hapo. Sasa tukua nyamaza pale. Okay. Kutoka ije. Okay. Basi tukaendelea. Wakati huo Roni ilikuwa rahisi sana. Maana yake wakati tulisanya pesa hivi, kuna watu wengine walituogosha. Walijua hali ya Roni. Tukapatia Roni ni AFC. Wakatupatia Roni. Yes. Na hii Roni ikawa italipo na maziwa. Tukifereka maziwa kwa KCC, wataandikia wale cheki. Bado wewe ulikuwa unafanya maziwa? Eh? Ulikuwa bado unafanya maziwa? Hapana. Sasa mimi bado kwa matumbo. Niko matumbo. Uko bado kwa matumbo. Bado niko kwa matumbo. Okay. Bado nasuguza na nasuguka na baisikini. Unazungusha kwa mashamba. Banana yote na hapana, gingiri. Roselini. Okay, unapeleka kwa wale watu wako na pesa? Wale. Hapana. Unapeleka kwa mashamba. Wale. Hawana pesa. Mazingini ya unasikia na mama wale analima kwa mashamba ya wazungu. Oh, mama. Okay. Wale wanaajiriwa na wazungu. Wale hapana masikini. Okay. Nafikia gegele hivi. Okay. Ninawakobesha. Okay. Ninaandika. Ulikuwa na kitabu? Ndio, na kalamu. Nabeba matumbo ya 10. Na ile kalamu moja. Unaona ile kalamu ya inaitwa balance. Unakata matumbo hivi. Unachika hivi unaangalia. Unaona ni kihubiri. Ukafunga. Unamuandikia. So basi unachukua mwisho wa mwezi. Tarehe 15. Oh, tarehe 15 ndio hapo. Ndio. Sasa kwa ajili ya tarehe 16 ndio naanza tena baga mwisho wa mwezi. Unakota pesa yako. Ndio. Na ulikuwa unanyang'anywa? Haikosi. Lakini haikosi. Hata kuna wakati mmoja nienda kudai, kuna mzee mmoja anaitwa Wangaragu. Wangaragu. Alikuwa anaajiria huko. Lakini wakati nilienda huko saa 7 kudai pesa, wakati wanapaga laini huko wakipatiwa mshahara. Na mimi niko hapa. Umeongoja. Na wewe ulikuwa unajua mazaa. Kabisa. Nilikuwa najua mazaa kabisa. Ni hata karani ndio alikuwa ananiambia ni saa fulani, saa fulani. Huyu Angarangu alikuwa na deni yangu ya matumbo. Na yeye ako na ile tubako anauza, ile ilikuwa na fungo hivi na magoto. Yes. Baki hii nuru. Ni wazi kore. Alikuwa anauza hiyo kubwa. Ako na hivi hivi. Yes. Anagojea watu awauzie. Yes. Na mimi nikamudai. Akanifika na akanifika naye macho. Akanifika macho naye. Rotondo. Na baki. Sasa unajua baki inafungwa? Inafungwa na ile makongo ama na ile magoto. Ile magoto, ile magoto. Magoto. Na ni kubwa hivi. Akanifika kwa hicho ka. Sasa nikafanya hivyo na nikamuondokea. Sasa wale walikuwa nafurahia. Mimi tu kama tunapigana na Wangaragu na hawa watoroke. Na hawa wako na deni because wako na deni. Because wako na deni. Na wanaona. Kwa mahu anawagojea watu. Anawagojea pale. Sasa mimi nilikuwa nilipatia neema. Ni neema sana. Mimi kawachana na Wangaragu. Unajua Wangaragu tunapigana. Nikifika nenda poteza hii pesa. Nikawasha na Wangaragu nikapeleka nasimama kama pale. Ukaongoja. Na nikakataa, nikawasha kumudai. Nikagojea wale wengine. Wakati wakinipatia, wakinipatia pesa. Wakati walimaliza. Ukarudi kwa Wangaragu. Wangaragu akaniambia mama huu. Sasa nitakulipa pesa. So mzee, umekuja ukanunua shares.
Na sasa hapo sande ulikuja ulitoka kule ukakuja pale Githurai. Nilikuwa natoka Mushatha. Ukatoka Mushatha ukakuja pale. Pale Githurai. Pale Githurai. Hapo ukapewa moja hapo ukapewa saba. Si ilikuwa ama abe? Pale ukapewa si mlikuwa mnapewa mnapewa moja ile side na unapewa ile side nyingine. Tulifanya hivi. Mm. Chaba tukapatiwa 1969. Yes. Ni mzungu. Uh-huh. Ikawa yetu sasa. Yes. Ikawa sasa ni tokaani. Mhm. Sasa wale madirectors wakasema kila mmoja atapatiwa brot moja hadi by hadi wote. Yes. Na tulikuwa 269 members. Kila mmoja bila kuangalia chair. Au mtu anatoa pesa ngapi. Yes. Tukapatiwa hizo zote. Mimi nikapatiwa huko baada ya Nairobi. Hadi nilipatiwa wakati huo wakati huo tulikuwa tulipatiwa chaba wale wakasema tunaona huyu yebe ataweza kuwa farm manager kwa hii shamba. Na mimi sina masomo ya hiyo lakini kwa nini bwana wakasema tuongozwe na huyu yebe hawa akiangalia maziwa kuangalia kwale kuangalia wafanyikazi aendeshe hii shamba. Sasa nikaanza kukidisha matumbo huko. Sasa ukaacha matumbo kabisa. Nikaacha na matumbo. Ukakuja sasa kuwa manager. Nikakuwa manager. Githurai sasa. Githurai sasa. Wow. Nadi 70. Nadi 70. Nadi 70. Na kuna nyumba ilikuwa ya mzungu. Alikuwa anaitwa Gachero. Nikapatiwa hiyo nyumba. Wow. Sijui alienda wapi. Kapatiwa nyumba ya mzungu Gachero. Nikawa nikikaa huko na familia yangu. Okay. Tukahama Mshava 1970. Yes. Mei. Tukaja Githurai. Wow. Na nikawa farm manager. Nikiendelea na farm manager. Tukamaliza deni. Ya shamba sasa. Ya shamba sasa. Yes. Kukawa sasa ni shamba itagawa. Yes. Sasa nikaonelea ni mzuri wakati moja nika invite my father in law. Okay. Baba ya mke wangu. Yes. Akaja. Akakuta akanikuta akatukuta ile nyumba ya mzungu. Akaniambia ngede. Unaona? Hata kama una patio hii nyumba ni mzuri ujenge yako. Ujipange. Mimi sio mtu wa kukataa mambo. Unasikiza? Ninasikiza. Na vijana wakuwa watu wa kusikiza. Vijana wale watu wa kusikiza. Wakuwa watu wa kusikiza. Kusikiza. Wale wako mbele yao. Yes. Mimi nikasikia mzee vile aliniambia. Sikukaa. Bahari nilikuwa napatia hiyo nyumba na watu wangu. Ile prodi nilipatia hadi by hadi hivi. Ilikuwa karibu tu. Kama viti 300 hivi. Yes. Pale. Alikuwa my neighbor. Sasa nikaanza kujenga. Sasa nikaona sasa watu sasa wanaanza kuongea maneno. Nikadesign hiyo kazi. Nikaiwa? Ukaiacha. Nikaiwa. Ulifanya mihagadha? Sikukaa sana. Ukukaa sana. Tabia ulienda ulihamia kwako. Ukaacha hiyo kazi. Nikaacha hiyo kazi. Okay. Wakapatia watu wengine. Na wakati huo bado nilikuwa nauza matubu. Pale tulikuwa tunanua. Ni hapa Kamkuji. Unaona Kamkuji? Inaona Kamkuji. Kuna depot moja inaitwa ilikuwa nachukua matumbo na nyama kutoka KMC. Hata sasa inaendelea. Pale Kamkuji. Yes. Hapo ndio tulikuwa tunanua matumbo. Wengine anapeleka Rika, wengine anapeleka Nairobi kama hiyo. Na sasa tukaform chama pale. Na wale watu. Kukawa mtu mmoja alikuwa anatoka Kiambu anaitwa Kangethe. Pale anaitwa Githunguri. Huko Kangethe akatwambia, manaka wakati mwingine tunakuja hapa saa 2, tunapatiwa matubu saa 10. Tununue wimbo akuimbia Mungu. Mwingine akasema ndio ni mzuri, lakini tuwe tukitoa pesa kila siku shilingi moja. Hiyo pesa tukisanya pamoja baadaye itatusaidia. Tukafanya hivyo. Tukiwa watu 70. Yes. Tukaendelea tukiwa 70. Unatoa shilingi moja. Sasa yule alikuwa anatuongoza. Akasema ni mzuri ukiwa na shilingi 5 sio shilingi moja tu. Ukiwa na shilingi 10 unatoa hapo. Tuliendelea hivyo. Wengine wakarudishiwa. Wengine akasema mimi
alikunywa jana akamaliza pesa. Anataka pesa yake. Nataka pesa yake. Mm-hmm. Tukabaki watu 14. Wewe unazidi kuweka yako. Mimi nalizidi kuweka yangu. Wow. Sasa tukiwa pale 1968 pesa ikawa nyingi. Sasa tukawa tunasema hivi. Huyu mtu mchumari anatuuzea. Ndio alikuwa anapatiwa ile matumbo ni KMC. Anatuuzea. Inakuja ilikuwa kwa gari. Yeye anatuuzea ilikuwa pale pale. Aweka pesa faida yake mfuko. Sasa tukaona huyu mtu atupeleka vibaya kweli. Tuka ile pesa tulikuwa naye. Tukaja kesi. Na KMC. Ili waweze kutupatia ile oda. Mchukua direct. Tuchukue direct. Yes. Na baada ya kusaidiwa na kina Akiano. Kina Elio Dimadhu walikuwa anatusaidia. Juu at least mlikuwa kwa pesa, mlikuwa umejipanga. Tulikuwa tunajibaga. Na tulikuwa na chairman. Baada kidogo tulipatiwa. Wakasema tupatiwe nusu yake. 50%. Na yule 50%. Sasa baada ya miaka mitatu tulikuwa tunanunua nyumba hoteli, tulikuwa tunanunua hoteli. Wow. Ilikuwa inaitwa Kongo. Wow. Kongo Bar. Tukanunua hiyo kazi. Wow. Sio nyumba, kazi. Kazi yenyewe. Tukafungua hoteli. Ilikuwa nafungua hoteli. Ni hoteli ilikuwa naendelea. Wow. Naendelea. Tukanunua hiyo. Sikiza na hii tukanunua butchery pale Kikomba. Unaona kwa posta? Yes. Tukanunua ikiwa butchery, ikiwa duka. Tukanunua. Tukabadilisha ikawa butchery. Sasa tukawa na pesa. Wow. Baada kidogo mwenye ile nyumba alituuzia. Ona hata sasa inaitwa Matumbu. Wow. Tidas Carbon. Wow. Hata wakati wa leo. Wow. Bado inaendelea. Lakini wengi wameshaenda. Tukiwa watu 12. Tunabakiza watu 2 sasa. Wow. Wengine ni watoto sasa, watoto wao. Ni watoto wao. Hata sasa tunaongozwa ni wale ile watoto. Wale watoto. Watoto. Unajua majita hiyo kikundi? Eh? Hiyo kikundi yenyewe ilikuwa inajitaje? Matumbo Traders Company. Matumbo Traders Company. Ndio. Wow. Hata au gera giro ni pale. Utaona jina Matumbo House. Wow. Utaiona hata leo hiyo jina iko pale. Wow. Matumbo House. Matumbo House. Please. So uliendelea na biashara kabisa sasa? Niendelea na biashara kabisa. Sasa, wakati huo, 1975, mwana akanihurumia, akaniokoa. Nikawa mwokofu. Oh, hapo mbeleni, huku umeokoka? Siku kuwa naokoka. Ulikuwa nakunywa kitu? Ndiyo. Isipokuwa niyo, ungekuwa bali. Ungekuwa bali. Ungekuwa lakini kuna nanya katika udisha nyumo. Mama natuambia hiyo. Nikuwa nakuja. Lakini, Mungu akanihurumia, akaniokoa. Akakuokoa. Wakati aliniokoa, ulikuwa na miaka mingapi? Hiyo 1975? Tuseme hivi. Kuzaliwa kwangu, nilikuwa nazaliwa 1940. Okay, 1940. 1940. Sasa kufika 1975. Kufanya hiyo hesabu, ilikuwa miaka ngapi warowe? 35 hapo. Okay. Nikakoka. Wakati niokoka, ile kanisa nilijunga naye, ilikuwa nahubiriwa na mhubiri anaitwa John Maringa. John Maringa. Na sasa balikuwa na Kimbo Githurai 44. Githurai 44. Alikuwa na shiriki huku kwa mzee mwingine anaitwa Jaramba. Wakanyumba kidogo hivi. Na wakati nilijiunga nao, nikamwambia sasa, mimi kuna nyumba kubwa kuliko hii. Mubira kaja akaona. Kaniambia tutahamia kwa Ngele. Akahamia kwa Ngele. Wow. Maana yake nilikuwa nyumba hadi proti hadi by hadi. Yes. Na nilikuwa na nyumba yangu peke yangu. Wow. Na familia. Yes. Hakuna ukodeza. Na sasa walikuja wakaona, wakafurahia. Wow. Sasa uzika ukaja pale. Tukiwa pale, ninje. Yes, ninje. Ninje. Nyumba yangu ni hii. Na hapo hiyo ndio tunaombea. Yes. Sasa huu mke wangu, wana muka asubuhi na vijana wangu, watoto wake, wanafakia, wanamwaga maji huko nje. Sasa washirika wakija na mhubiri wanakuta maisha mwaga maji.
na maisha panga fiti form tukua na keti wa form na huyu mama wakati huo alikuwa na nalima shamba na tulikuwa na chakula mingi unaona huyu Krevax Krevax kulikuwa kuna eto kwa Gonera tulikuwa na mashamba huko tena huko Guruma ya Githurai huko kwa Sweden kulikuwa na boma mingi sana huko tulikuwa na shamba huko sasa huyu mama mke wangu alikuwa na figa githeri na nyungu ile kubwa siku ya Jumamosi ika sadi ikawa kuna githeri nyingi wana washirika wanashiriki huko wengine hawaendi wanakaa huko wanakula githeri wao wanakuja jua na njaa wanakula githeri hata wengine kutoka makanisa mengine wanakuja hapa wanakuja hapo unajua kuna chakula kwetu tulikuwa tunayaa kama saa 6 hii manaka anakuja ku stories hivyo na tukiwa pale kwa iwanja mzee mmoja akaambia mchungaji nimechapeana plot ya kujenga ili muweze kutoka kwa ngeve niwe mnajenga pale na tukafurahia sasa huyu mchungaji akaripoti kwa district Kikomba district ya kanisa pepa ikuwa Kikomba unaona kile Kikomba karibu na posta kuna kanisa hapo wanda tawareo. Inaito All Nations Gospel Church. Peva, All Nations Gospel Church. Akaripoti. Kukawa, siku fulani sadi, watakuja kufungulia. Kufungulia. Inaito ground breaking. Ground breaking. Kukawa watakuja sadi. Na tukafurahia sana. Sasa pahali kanisa agizurai hiko. Ndiyo brozi tulitoa na jaba. Na wakati huo, watu walikuwa aminifu. Hatu kuadikania. Hata jaba hatu kuadikania. Hata mii na kanisa hatu kuadikania. Ukipeana umepeana. Ukipeana unapeana. Sasa hiyo ya jaba alinionyesha na nikauza. Siku mwafea hata duru. Na alifanya tulasua. Na mulisikizana. Tulisikizana na tukamaliza. Nikaweka pesa kwa mfuko. Hii... Boti bili ni tuafanya transfer wa kanisa baada ya miaka kadhaa. Ilikaa kama miaka mitano bila kufanya transfer. Hiyo siku ukipeana kitu unaachilia. Naachilia. Naachilia kwa Mungu kabisa. Siku hizi hata ukinunua kitu unaogopa because mtu lazima hiyo siku ilale mmetransfer. Kwanza kwa akili. Sio sisi wabili. Mtu akitoka hapo mambo inabadilika. Inabadilika sasa. Watu wa leo sio waaminifu. Sio waaminifu. Shida ni nini? Shida ni tamaa ya pesa. Ni tamaa. Tamaa hape? Tamaa ya pesa. Ndiyo inaharibu mambo. Inaharibu makanisa, inaharibu nini. Lakini hata ikiwa hivyo. Hata ikiwa hivyo. Waaminifu wako. Kuna wale waaminifu. Kuna wale waaminifu hata waleo. Na tuseme, ulifikiriaje? Kwanza nataka kushukuru sana mke wako. Mungu alikupea the right person. Ati... mukisikizana mpeane mnapeana tunapeana nasikia mpaka hiyo siku alikuwa anapiga githeri kwa wingi anapeana so pia mna share the same heart si eti wewe unasema utapeana yeye mnasikizana tunasikilizana Mungu alikupea mbaba wako kabisa the right person the very human that's amazing we also celebrate mom for amazing work kufanyia kazi kufanyia najua tujakuja mpaka pesa hichi tujakuja hapo nini likuinspire ukafikiria mnaweza peana nini likuguza because najua mlikuwa wazee wengi na wazee wana maploti maybe hata wengine walikuwa na mingi lakini wangepeana nini ilikuongelesha kile kiko Mungu anaomba watu tofauti na anawapea neema na tofauti hali ya mimi niko na kipawa ya kupeana ukarimu huko ndani yangu ukarimu huko ndani yangu ngoja nikwambie kidogo unaona wakati wa corona wakati wa corona 2020 unakumbuka wakati huo kulikuwa kuna tangaziwa mtu akiwa na kitu apate yule mwingine si ndio siku moja tukiwa hapa tukasikia geti na kokagogo kusikia yule aliyeenda kufungua akasema kuna watu pale wa mama wawili wanakuita nikaenda
akaniambia mimi alikuwa wawili. Tunafunguzwa kwa nyumba na hatuna chakula. Tunakuja kwako tupatie chakula na utulibie nyumba. Sasa nikafikiria, nikaambia kujeni, nikawapeleka kwa mama na kumuelezea huyu ako na njaa nini, akawapatia unga. Wow. Sasa nikawajibikisha. Kufika pale akaniambia, na tutapeleka wapi na tutatunguzwa nyumba? Hatuna nyumba. Wewe ni pesa ngapi? Fulani. Na wewe fulani, nikatoa. Nikawapatia. Na siwajui? Na wakaenda. Wakaenda. Na wakaenda. Na nikasahau ni hiyo. Amazing. Baadaye, baada ya siku tujui ngapi, mmoja akaja na katoto wale. Wale wa mama. Akaja na katoto. Haka katoto, kalikuwa kana fiba. Ni kijana. Kana fiba ume wako. Kana fiba. Ananiambia sasa hii mtoto, akanionyesha. Ni mgonjwa. Na nakosa pesa kumpeleka hospitali. Nini. Sasa, nikaita Gladys sana. Yule kijana alifanya uzuri. Na yule. Nikamuita. Nikamwambia, chukua huyu mama. Na huyu mtoto mpeleke hospitali pale Kiamubi pale chini. Kwa manguo pale chini. Kampatia funguo ya gari akaenda. Wakati alienda akawaacha akarudi. Sasa mama baada ya masaa matatu akaja. Kakuwa huyu kijana anataka kutahiriwa. Sasa hiyo ndio na ananiambia. Nikamuuliza, unataka nini? Nataka pesa aende atahiriwe ili hii ugonjwa uweze kuisha. Sasa nikaeleza kijana hivi, Alex, sijui nilipatia huyu mama pesa ngapi, kama elfu mbili au tatu. Akampeleka na akatahiriwa na akampeleka kwao na ngeza akaja. Amazing. Hiyo ni kusema simjui huyu mama. Lakini uko na hiyo humanity ya kupeana. this man is a giver. And this is why we are here to celebrate him. And again to talk to you that we don't give because you have a lot. There's a lot of sacrifice. Si rahisi kupeana shamba. Kwanza Mkikuyu anapeana shamba ya kanisa. Mkikuyu si rahisi, but ako na hiyo utu wa kupeana. Na bado tujaendelea, bado amepeana zaidi. And that's why we are here. And for me, I think as a philanthropist, as someone who serves others, I think I have learned a lot from Muze. Yeah? When I was young, nikimuona, he's not only a Christian by saying I'm a Christian, but because of his deeds, his action, he's a giver. Unajua Muze, hii ndio Ukristo. Ukristo si kusema, mimi nikiwa mdogo, mzengeze nikikuona kutoka hapa pesa because mimi nimefuata ukiwa hapa pesa na ukisabu. Mimi nimekujua mzengeze mkristo wa kusaidia watu na mkristo wa kuona matendo. Si wa kusema tu. Na hiyo mimi mwenyewe ime minister kwangu. A lot, ime transform through seeing. And I wish that when we say we are Christians, we should be like Mze. He has done a lot. And for me, I can say, I am who I am today because of people like Mze. Nime learn a lot. Today I'm a giver and I'm doing a lot. Alianzia na sisi tunaendelea. That's why we are here to celebrate him. And again, to inspire you. Kuambie that we don't give because you have a lot. And giving is not losing. Nawambia kupeana si kupoteza. Ndio. Kufanya kazi ya Mungu. Sio kupoteza. Kufanya kazi ya Mungu. Na najua pia uko na testimony ile siku ulianza kupeana. Kama hiyo siku ulipeana ploti. Najua Mungu amezidi kukubariki. Si ndio? Ndio. Unaweza tueleza maybe when you serve because najua Mungu amekubariki na familia nzuri. Mungu amekubariki na marriage nzuri. Na you know hiyo miaka umeishi tunasema ni Mungu. Si ndio? Na tunasemaga that the hand that giveth is the hand that receiveth. Because Mungu anaendelea kuongeza. Si ati jukozo ulipeana imepungua. Tuambie hiyo pia. Ijapungua. Vile hata kupeana ijapungua. Vile hiku, wakati mtu anaomba, sana sisi wa kiroho, tunaomba tukifanya mikono hivi. Tunaomba Mungu tukifanya mikono hivi.
tukielekeza juu. Mm-hmm. Lakini mm-hmm. huu mkono ndio unapokea. Mm-hmm. Na ukipokea mm-hmm. huu ndio unapeana. Mm-hmm. Lakini mm-hmm. ukikataa mm-hmm. hii ukikataa kupatia hii kupatia kupatia hii mm-hmm. inakuja hapa kwa tumbo. Mm-hmm. Umechapewa na Mungu. Mm-hmm. Inakuja hapa kwa tumbo. Mm-hmm. Kwa hivyo hii haitoi. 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 Mm-hmm. Na kizima kikiwa kinatoka maji uh-huh. na haitoki itakuwa chafu. Itakuwa chafu. Itakuwa chafu. Itakuwa chafu. Itakuwa chafu. Uh-huh. Na sasa kwa vile unapokea na haitoi uh-huh. itakuwa sawa. Uh-huh. Itakuwa chafu. Uh-huh. Even nirudi baada pale kanisani. Uh-huh. Chini ya mti. Uh-huh. Sasa tukiwa chini ya mti uh-huh. tukafanya mhubiri uh-huh. na budi yake wakasema uh-huh. tufanye msingi mm-hmm. foundation mm-hmm. kwa ile shamba tulipatiwa pale mm-hmm. na tukafanya mm-hmm. na baada ya kufanya mm-hmm. tujenga kanyumba yes. Sasa tukahama kwangu mm-hmm. tukaenda kwa ile nyumba yeah, ile nyumba kwa ile nyumba mm-hmm. na tukiwa kwa ile nyumba mm-hmm. kuna wahubiri wengi walikuwa nakuja kututembelea mm-hmm. na mimi kwa mawazo yangu mm-hmm. nilikuwa naomba Mungu sana mm-hmm. anipatie mm-hmm. na nyumba hapa Kibo. Mm-hmm. Maana yake nilikuwa na Israeli 44 yes. ni Nairobi. Yes. Na Israeli 45 ni Kiabu. Yes. Na hapa Kiabu mm-hmm. nilikuwa napatiwa buruti saba. Mhm. The hardy by hardy. Yes. Hapo tatu, hapo mbili, hapo moja hivyo. Mhm. Nilikuwa napatiwa. Mm-hmm. Na nikiwa pale mm-hmm. Watu walizidi kuongezeka. Mhm. Kinya baka kijiji kaito majengo. Mhm. Kukawa kubaya. Mm. Sasa nilikuwa na rehema ya Mungu mm. anipatie mm-hmm. pesa yes. ya kujenga Kibo. Mm-hmm. Hapa ndio Kibo. Yes. Tukiwa pale Githurai 44 mm. kukaja mhubiri moja kutoka pade ya Limuru. Mm-hmm. Pade ya Limuru. Mm-hmm. Huyu mhubiri alituhubiria. Mm-hmm. Nikasikia huyu, nikaona huyu mhubiri mm-hmm. akiniombea mm-hmm. pade naremewa mm-hmm. Mungu atasabugua milango. Mm-hmm. Nikamwambia alikuwa anaitwa Jenga Peter. Mm-hmm. Nikamwambia mhubiri. Mm-hmm. Niko na chamba pale Kibo huko mm-hmm. chini. Mm-hmm. Na mimi nataka kujenga. Mm-hmm. Lakini nakosa pesa ya kujenga. Akaniambia twende huko. Nilikuwa na kakari. Mm-hmm. Tukachukua gari mpaka mm-hmm. hapa. Mm-hmm. Kulikuwa kizaka huyo yote. Mm-hmm. Akachukua mikono juu. Mm-hmm. Akaomba Mungu. Mm-hmm. Fatia huyu mtumishi wako ngebe. Mm-hmm. Nyumba mm. na nyumba nzuri yes. Baada ya miaka mitatu mm. Mungu akatimiza ile maombi. Wow. Unaona mm. sasa nikahama huko mm. 1984 mm. December mm-hmm. 23 mm-hmm. ndukaja kwa hii nyumba. Wow. 84 ndio ulikuja hapa. 84 ndio December. Wow. Ndio nilikuja. Wow. Unaona mm-hmm. Sasa nikiwa hapa mm. tulikuwa tunafuka kwa barabara mm. na watu wangu mm. kwenda Israeli for two mm. tukaenda miaka mitatu mm-hmm. sasa 1987 mm-hmm. budi ya Israeli mm-hmm. pepa ya Israeli mm-hmm. kakete chini mm-hmm. kasema sasa mm-hmm. tufungue kanisa Kibo mm-hmm. na tukifungua tutumengeze mm-hmm. manake anakaa huku mm-hmm. na kina fulani walienda na kina fulani yes. mm-hmm. tufungue huku kanisa mm-hmm. unaona hii kona ya bata yes. Wakaniambia, ngeze, enda utafute nyumba, mm-hmm. na urive, mm-hmm. utakurugisia pesa. Mm-hmm. Kipata. Wanajua ngeze, anapeana. Wanajua hivyo. Sasa nikakuja, hiko na abata. Mm-hmm. Mwenye hiyo kanyumba ilikuwa pare, mm-hmm. alikuwa na hito nganga mudabuku. Mm-hmm. Nilikuwa na mdua. Mm-hmm. Nilikuwa siya huruda. Mm-hmm. Nika muendea. Mwabia mdue, hii nyumba unauzia makaa, mm-hmm. utaudoe makaa niko boy. Mm-hmm. Na ile pesa nitakuwa nikupatia mm. itakuwa nyingi kuliko ile faida unapata kwa makaa. Eh. Kaniambia pesa fulani. Mm. Lakini tulisikiza sana mm. shilingi ngapi? Kwa miezi mitatu mm. ni hapa 45 450 mm-hmm. kwa miezi mitatu. Mm-hmm. Kwa hivyo kila mwezi ni mm-hmm. 150 mm-hmm. nikampatia. Hapo maybe ni around 1987. Okay. Nikini ya tesebe. Mm-hmm. Nikamwambia odoa makala sasa. Mm-hmm. Hii itakuwa kanisa. Mm-hmm. Sasa nikaenda kwa budi. Mm-hmm. Nikamwambia pastor alikuwa anaitwa David Dibogo. Mm-hmm. Na budi. Nikamwambia nilipata nyumba mm-hmm. na nimeishariba. Mm-hmm. Wakanirudishia pesa. Sasa tukaja ushirika. Mm-hmm. Tukiendelea pale. Mm-hmm.
tukiendea pale tuikaa kama miaka miwili hivi. Tukaanza kununua broti ya kibo. Pefa kibo. Pefa kibo. Broti ile tulinunua ya 100 by 100. Tulinunua tukiwa watu 26. Kwa ile kanyumba ya makaa. Naona? Na wale wazee walikuwa naongoza ile tulikuwa budi. Wazee ndio walikuwa naongoza hiyo kanisa. Mhubiri yule Bogo alisema sitahubiri kibo. Sitahubiri kibo. Kulikuwa na mvurutano. Hebu niseme kwa hebu nitohoe. Kulikuwa na conflict. Kulikuwa na conflict. Manake tukiwa bale budi ya Githurai. Mimi nilikuwa nataka kuwa na board ya kibo na kuwa na board ya Githurai, lakini mchungaji ni mmoja. Unanielewa? Naye mchungaji alikuwa nataka board ya Githurai iwe ndio board ya kibo kila kitu. Na kila kitu. Na mimi nikakataa. Ukataa. Because unataka two leadership. Unataka watu wajisimamie. Watu wajisimamie. Sasa kukawa na mvutano. Sasa mchungaji akaenda kwa wakubwa. Akasema tuko na mvutano pale Githurai. Kwa nini? Akawaeleza kila kitu. Hakuongezea. Niende nataka ile board. Kuwe na board ya kibo na board ya Githurai. Lakini mimi nataka board ya Githurai ndio isimamie yote. Mvutano iko hapo. Na kwa hivyo tutafungua sadi. Na mimi sitaenda huko. Akaambia sasa afanya hivi. Tutakufuatia mzee mmoja atakuja huko. Atatoa hiyo kesi. Huko kibo huko huko Githurai 45 kibo. Atakuja huko? Atakuja huko. Atakuja huko. Basi. Na wewe kutoka Githurai mtakutana naye pale. Yule mzee. Na yule mzee. Akatuma mzee mmoja anaitwa Ruben Odongo. Kutoka kanisa letu la Kipira. Peva. Ni mjaruu. Akamtuma kwetu. Wakati nilimaliza service hivi, nyumba hii ya makaa, sio sasa ya makaa, ni kanisa sasa. Ni kanisa. Watu kutoka nikaona Bogo anaingia na Ruben. Akaacha washirika waende. Sasa tukiketi chini. Tukiwa ngapi? Watatu. Tukiwa watatu. Sasa yule mhubiri Ruben akatuambia na tuhimugue na maombi, atuombea. Anasema akaniambia Bwana Ngewe. Huyu ndugu David alitujia. Na anasema nyinyi Mungu na mvutano. Na ninakutumwa hapa nijue shida ni gani. Okay. Ndugu David, rudia vile ulizotuambia. Akarudia. Akaeleza. Eleza. Akatuelezea. Nikasema akaniuliza ni hivyo? Akamwambia hakuongeza hata kidogo. Ni hivyo. Naye sema yako ngede. Nikamwambia ni mimi kile kinafanya nitake bodi ya Githurai ikae Githurai. Bodi ya kibo ikae kibo. Ni mambo matatu niko naye. Namba moja, bodi ya kibo itakuwa na ficho kubwa hiyo juu. Waendeshe kanisa ya kibo iwe juu kuliko Githurai. Na iwe ikisaidia Githurai baadaye. Hiyo ni point number one. Ndiyo. Point number two, nikamwambia mnajua Bwana Ruben, sisi watu wa kiroho ni watu wa vita. Tunafurutana, tunatoa vita. Mambo ya maendeleo. Maana yake hawa wanataka maendeleo, hawa wanataka hii. Sasa vita inatoka. Na ni vita mzuri ya maendeleo. Na ni vita mzuri ya maendeleo. Ya maendeleo. Sasa, kukitokea vita hapa Israel, kibo, Israel itakuwa ikisaidia mhubiri. Na zakuwa na kuliba nyumba. Kuitokea nyumba vita Githurai 44, pesa ya Githurai kibo itasaidia mchuga kila mambo iwe sawa baadaye. Na tukifanya ikiwa ndio board moja ndio inasimamia vita itatoka huko na ije hapa. Na sasa huyu atakosa pesa ya mshahara hata ya kukula. Nikisema atatu akaniambia fana. Jisema atatu. Bwana David, vile ngeza anasema, mimi nakubaliana naye. Mimi nakubaliana naye. Because uko na facts. Ngeza nakubaliana. Mimi nakubaliana naye. Mimi nilikuwa najua shida ya Bogo, halikuwa hataki watu anasoma kuliko yeye.
Na wala mimi na mimi baada na tarajia mmoja alikuwa anasomea na Jovi first. Na alikuwa director wa maji huko nini community. Anaitwa Muridi. Alikuwa anaajiriwa huko. Mwingine alikuwa anaitwa Francis Mwangi. Alikuwa anafanya kazi ya accountant. World Vision. Kwani? Hawa ndio nilikuwa najua. Ulikuwa tunasemaga mzee alikuwa strategic. Anaona mbele, alikuwa visionary. So your visionary is a servant leader who is visionary, anaona mbele, who is strategic. Kutoka kuuza matumbo, akakuwa manager, farm manager, akuja kanza sasa after kuokoka kanza kuserve in church na kanza kuwa pia kiongozi wa kanisa. Kutoka kupeana ploti pale Githurai, akatoka huko, akuja Githurai Kimbo, pia akakuwa yeye ndio leader anaongoza. Sasa umeonelea sasa una viongozi wawili wamesoma. Sasa hiyo ndio nilikuwa nataka. Lakini yule nilikuwa najua ngeza analenga furaje na analenga mri. Na alikuwa hataki hivyo. Lakini mimi nilikuwa nalenga hawa. Mimi nataka hata wa sasa. Wale watu wako juu yangu na masomo ndio nataka kufanya kazi na hawa. Hii ndio strategy. That's a being a big a good leader by the way. A good leader ni kukalkulate na mimi nataka watu wako better wamesoma wako mbele yangu and that's how you move on. That's how you know? That's how you succeed and that's being strategic. It's not about wewe ndio unataka kuwa hapo mbele na you don't have thing to offer. Na kuwa strategic. That's amazing. Sasa Ruben akaniuliza ngeli mtakuwa na nani mkiongoza hii kanisa? Kwanza huyu mchungaji David akasema mimi sitakuwa nikihubiri hii kanisa. Pepa kibo sitakuwa nikihubiri. Nikamwambia ka. Sasa Teba mnajua inaruka. Inaruka. Yake na ndio viongozi wawili. Nikamwambia ka. Huyu Ruben akaniuliza ngeli. Unataka mfanye kazi na nani na nani? Nikamwambia Francis Mwangi na Anthony Muridi. Watu watatu. Okay, mtafanya na hawa na hawa ndio utaenda kuwaelezea. Na mvereke hii kazi mbele. Na wewe ndugu David endelea na kitu gani? Endelea kwako. Endelea kwako. Na hiyo ikawa hivyo. Ikawa hivyo. Na mukaanza kanisa sasa. Na mukaanza kanisa. Muka expand. Tuka expand. Muka ikakuwa miju niliaza. Ilikuwa hivi sasa kanisa imekuwa. Sasa ina ilija. Na sasa amshiwa muleza kusupport sasa kule mbele ulisema. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. God is faithful. God is faithful. Because when we are there about 26 members we both are brought. Hali pale sa progressive iko. The first plot we bought it tukiwa pale tukiwa nyumba mia kwa mlianza na 100 kwa 100 100 kwa 100 na sasa wale wazee tulikuwa nao Francis Mwangi na huyu Muridi akaniambia wewe ngede maana yake wewe ndio ni mbiashara na huko na wakati mwingine wa kusuguka tutafute broti tunue. Na mimi nikawaambia hivi najua hata mkinituma nika tafute hata nini najua mtatafuta. Msitafute boti iko chini ya maji au chini ki manake tukifight mhubiri kutoka Naikuru kutoka Mombasa gari ikiremewa huko chini ya huko chini majini ni vibaya. That's being strategic. Mkiona boti karibu na barabara na mkapata boti kwa barabara kabisa. Nikamwambia mimi ni mbiashara. Na mimi najua watu wa biashara. Nanunua plot bahari watafungua wataweka buchere, wataweka duka la wholesale, wataweka hoteli kwa barabara. Na hata sisi mutinite plot iko bahari. The commercial plot. Unataka plot iko mahali imejiweka vizuri. Inajiweka vizuri. Nikamwambia hivyo. Akaniambia sisi tukipata plot kwa chini ya maji tutakuitia. Lakini tukipata kwa barabara tutakuitia. Sasa wananipatia hiyo jukumu. Nikaenda kwa Githurai. Kaambia mnajua. Tulihama huko Githurai 44. Sasa tuko Kibo. Sasa ni viongozi wa Githurai. Directors. Nataka mniusie broti. Wakaniambia unajua hatuna broti. Vile viku, unajua fulani. Mmoja akasema. Kuna mzee mmoja buruka. Nauza broti huko Kibo. Anaitwa fulani. Kwenda mtafute. Na atakuonyesha broti. Nikaja nikatafuta. Alikuwa anaitwa Mwangi.
Nikamwambia Mwangi, tunataka broth ya kanisa karibu na barabara. Hii, unataka hii. Nikikupatia, utanipatia harubu gavi? Bili. Nikamwambia hiyo, nitakupatia. Nitakupea hiyo. Takupea hiyo. Na ni ya kanisa. Nikamwambia, unaona huko? Tunasomea kwa hile kona. Kwa hiyo kanyumba diyo tunasomea. Tunashiriki pale. Na wakati wa bua, bua inatunyezea. Na akasikia. Saka kaniita. Baada ya siku tatu. Kaniambia hapa kuna buroti. Na hiyo buroti, hako ninyonyeza ni hii. Kuna buroti, iku kwa barabara. Wacha niende nikaogea na mwenyewe. Sasa wakati ya leda, kaniita, kaniambia, unajua hiyo buroti. Kanisa la PCA, no, kanisa la Kadoreki. Ndiyo wako kwa hiyo diyo, wanataka hiyo buroti. Na naogea na mwenyewe. Nikamwambia hata hiyo kanisa, ni yetu tu. Mimi tafutia pahali pengine. Lakini barabarani. Basi akaniita baada ya siku mbili. Nilikuwa na sasa namtafuta. Kaniambia Catholic Cathedral. Haikununua. Maana yake mwenyewe alikuwa anataka 68,000. Na wale waliona ni ngumu. Wakaiwaza. Nikamwambia nifereke sasa kwa mwenyewe. Niambia hebu niangalie. Nitakwambia. Akaniita. Akaniambia unajua ngede. Tulijuana. Ile wale wakitoka PCA. Kadri kwa litoka PCA ligia. Sasa PCA diyo na inadiyo na hiyo proti. Nakwambia wajana nae. Taputa pari begini. Badaa siku katha akaniita. Ile PCA walishi? Wameshindwa. Wameshindwa. Kwa nini? Kaniambia Catholic ilikuwa natakiwa 68,000. Ikashidwa. Wakati PCA rieda, mwenyewe alikuwa nataka 69,000. Na sasa wewe utaogeswa. Ile story zimeshika. So, and if you capture this, you know, leaders are made. Leaders are also born. I think Mzee Ngethe was born a leader. And far from that being born a leader, Mungu akampea grace. Unasikia ananza kitu, Mungu akampea grace anatapu. Sasa tuko kwa ploti, mepata ilikuwa na Catholic, PCA ameingia, ameitwa tena. You understand that Mungu anatembea na wewe, Mungu akona. Mzee, you have done a lot. And this is amazing. Umekua na mke wako na umekua kusupport. Sana. Zaidi, umesoma zaidi ya miaka 50. Sasa. Umekua na yes, almost 6 years. 6 years. Being married. What is the secret? Nisikia pale kwa wedding ukisema, ajai mwendea nyumbani kwa wawo. What is the secret? The secret is that. Kuvumiliana. The secretary is kuvumiliana. Maana yake hakuna mtu hadi ni pasi. Hakuna mtu ana dent, hakuna mtu ana magoza. Hakuna mtu ana magoza. Ongeza vijana because pia iko hakuna mtu malaika. Pia iko ni yule akikosea. Unamchanae na yeye anakusemea. Yes. Mnaenda safari. Kuvumiliana. Na ndio nilisema hata kwa harusi. Nikasema nilikuwa namwambia yule. Unaona huyo ndio mke wa wale. Ndio alikuwa na yeye harusi. Nikasema mke wangu hajalala kwao hata siku moja. Na nikasema almost 60 years. Almost 60 years. Amazing. Na nikasema mmisha ndugu yake ile mkubwa. Kama kuna siku moja nimwendea kwao. Akasema hakuna. Wow. Kachekereti. Au siri ni kuvumiliana. Hiyo tu kuvumiliana. Usikue mtu wako rukaruka unaangalia unaona hii ni makosa mnakaa chini mnaongea. Tena kwa hiyo miaka karibu 60 sijachapa huyu kofi hata moja. Muulize. Hata moja. Wewe unasikia notes kuvumiliana. Kuvumiliana. Hapo mnasikiza. Sijachapa huyu kofi hata siku moja. Muulize. Kuvumiliana. Kuvumilia. Unaona? Mtu akikukosea umwaje kidogo uende pale kusuguka hivi. Hiyo mambo itaisha. Ile kuja chini. Sio kati hapa tu. Kuvumiliana. The word here ni kuvumiliana, my friend. Kuvumiliana. This is amazing. Of almost 6 years, kuvumiliana.
And this is amazing. Now, mzee, unaweza describe aje bibi yako? Bibi yako ni aina gani? Amekusupport vipi? Mimi nikisema sasa hata akiwa sasa ninarudi kijana. Na yeye narudi mshana. Niambia nitafute bibi, nitamwambia. Wow, nitamwambia. Nitamwambia. Hakuna mwingine anitachukua. Amazing. Sijui umekuwa miaka ngapi tanda? Sijui ama utafanya the same? Miaka mbili, miaka tano, kumi, kumi na tano. Sijui utafanya the same ama yurana. It is amazing. Kuvumiliana. Kuvumiliana. So maybe kwa maybe few words, kwa maneno machache, unaweza mdescribe, unaweza sema mke wako ni aina gani? Tuseme katika Biblia kuna mke wa huyu mzee anaitwa Ibrahim, anaitwa Sara. Ningesema mke wangu ni wa aina hiyo ya Sara, aina hiyo kuvumilia na hard working. Vile unaona nilivyo, ni kazi yake. Unaona vile naenda na Prado. KDM. No, ukiwa smart hivyo. KDM. Prado. New model, my friend. KDM. Si ni mbeke yangu. Na mimi. So pia ukisema biashara, because Mungu amekupea, alikupea tuseme grace, otugi. Grace kwa hiyo otugi wa biashara. Unasema pia bibi yako amekuwa part of pia kushikilia mambo ya biashara. Kabisa. Anakuwa. Hata kuna wakati tulikoboa, tulikuwa na hoteli Nairobi. Naye ndiye alikuwa anasimamia. Wow. Na wafanyikazi wote walikuwa chini yake. Wow. Hard working wife. Wow. Hard working wife. She's very hard working. Naona ile watoto Mungu ananipatia. Ananipatia. Hakuna mmoja alilaja. Hakuna mmoja alilaja. Hapana. Kwa sababu yake. Asante. Kwa sababu yake. Mama, tunashukuru. Tunashukuru sana. This is amazing. Na mzee, unaweza sema secret ya biashara, successful business. Si watu wengi wamefika pe umefika mpaka biashara. Unaweza kuwa kwa na nyumba kama hii nzuri. Si watu wengi wanaenda na Prado kama uko nayo. Mungu pia amekupea tuseme akili ya biashara na kupea grace ya biashara. Ndosema secret to business ni nini? Namba ano, uwe mwaminifu. Mwaminifu. Kwa Mungu. Yes. Hivi, be faithful to God. Uwezi kunyalanya mtu chini yake hata moja. Na mimi sana naeleza vijana wangu, heri wanyanganywe pesa ni mtu. Lakini wasinyanganyane. Lakini wasinyanganyane. Wow. That is deep. Naona? Yes. Na kwa hivyo, ukiwa wewe ni mwaminifu kwa Mungu, utakuwa mwaminifu kwa raia, kwa kila mtu. Utakuwa mwaminifu kwa kila mtu. Na kwa hivyo, vile mimi, sasa wakati huu, mimi nianza kuadikana nikiwa hata jijaokoka. Samani. Yes. Samani. Na uleza biashara mapema, uleza biashara ukiwa mehanga ngapi? Wakati nitoka shule, 1964. Niaja biashara na tisi kitabu. Ukiwa kijana mdogo. Havana? Sinikuwa na marisa intermediate. Ya? Nduleza biashara. Niaja biashara. Ndugu yangu, yule mkubwa, kuliko yule mkubwa wangu, alikuwa nafanya hiyo biashara kuuza matumbo. Akakufunza. Akanifunza. Na akatufunza tukiwa wawili. Mwingine alikuwa mbele yangu. Na hiyo kazi tukaifanya. Naona. Na tuseme hata huyu mkubwa wetu pale tunalelewa. Baba yangu alikuwa na eka moja. Na wake ni watatu. Na kila mke alikuwa na watoto. Sasa sisi tukapata boti ya hadi by hadi. So unaona hapa. Tukiwa watu wagavi? Wane wazee. Yes. Wane. Unaona? Sasa Mungu alitusaidia. Mimi nikawa na hapa. Ndugu yangu yule mkubwa wangu akanipatia 12,000 kama wacha yangu. Hata kuadikania. Tukamwachia. Nikamwachia. Wow. Yule mwingine hako na
shaba pale zibegwa. Mm. Okay, kutoka kiendelea banana. Hapo. Na yeye naye akapatiwa 12. Akaondoka tukamwachia yule ndugu wetu. Akanunua shamba. Kwa hivyo nabani kwa biashara ni kuwa mwaminifu. Mwaminifu. Usinyanganye mtu hata ndugu yake. Heri ya kunyanganye. Lakini usinyanganyane. Lakini usinyanganyane. That is deep. My friend, in business, mzee amesema hard work and being faithful. Being faithful, usiwai nyanganya mtu. Afadhali unyanganywe. That is deep. Tena hasa nasemaga na vijana, nikawaambia hard working, yes. Good life. Good life. Hard working, good life. Si hard working lakini unaishi maisha mbaya, unajinyima, usijinyime sana. Usijinyime sana. Mzee alienda na Prado new model. Sasa usijinyime sana. Usijinyime sana. Tena? Ehe. Tena ile shilingi Mungu anakupea, yes. Ikuweke mzuri. Mm. Sio weke shilingi mzuri. Mm. Ikuangalie. Ikuangalie hii shilingi. Na sasa ongelesha Mkikuyu. Mimi najua Kikuyu wanaweka pesa, wanafinja pesa. Wanaishi maisha lakini pesa iko. At really? Tu uko na milioni iko mifegi. Na yatakelea matatu na kaburi hale stage. Na milioni iko mifegi. Na yatakelea matatu na kaburi hale stage. Buri ya kiura. Na milioni iko mifegi. Acha tu huo. Na ino wame njiri horoshi yotane todo. I remember iyo kitambo ulikuwa na gari. Nilikuwa na gari? Ulikuwa na gari. Ulijui yo siri mapema. Maybe yashiko tugate. Not only go to get there. Oh, chiebe. Yeah, you go to get there. Oh, chiebe, na hinga viyo. Yeah. Na hinga go to get there. Amazing. This is deep. Ojua, normally, na watu unapata. Na kumbuka kuna, rafiki yangu alikuwa anambia, mzee wao alikuwa na plot yuko Kitengela. Na Rongai. Mzee alikuwa na matatu. Venye aliaga hivyo, vijana wake, wakapigania, wakaanza kuishi maisha na magari makubwa makubwa. So you live your life now. Live your life now. Unaona? Kuna wakati moja, yes. Mimi nakubali shilingi niweke mzuri. Ile kanisa letu apeva, kuna wakati moja wanaenda safari Mombasa. Pale naitwa Kanamai. Kanamai ni kutoka Mombasa town kuelekea kama unaenda Maridi. Unafita mtu hapa. Chimborotewa, ile jela, unafita huko mbele. Siku moja natukichukua basi hapa Nairobi. Ya kanisa. Nachukua kutoka saa 2 tunafika saa 11. Huko. Yes. Siku moja nikamwambia huyu mke wangu nikiwa hapa ije. Mama Chiko, unaona hii ndege inapita juu? Na tutaibada siku moja. Tutaibada siku moja. Siku moja. Akaona kama mimi naota. Yaani ama sana. Kaja gele tu mambo ya gele. Akaingia kwa nyumba. Wakati huko enda sana. Kama miaka 2-3 hivi. Tukaa tunaenda Kanamai Mombasa. Tunaenda tunakaa kuna nyumba ya NCCK huko. Anakodesha. Karibu na Diva. Karibu na Masiwa. Nikaenda na Roy. Nikaripa ndege. Tulikuwa ni wakati wa kugua ngumu. 25,000 na 100. Tuende through. Chizi na yeye. Sasa wakati watu wanaripa basi huko. Yes, nyinyi mnaenda. Si tunaenda na pesa iko. Walikuta tu tumeisha kura. Unalala? Tuna shilingi kuweka mzuri. Iko wewe sio uweke vizuri. Hata gari yako ni kutafuta shilingi uweke vizuri. Shilingi kuweka mzuri angalie. Ndio. Hiyo shilingi iko angalie. That's amazing. Unaona mzee anakaa. Amazing. And I'm inspired by the way. I'm inspired. Shilingi iweke mzuri. Iweke vizuri. Shilingi iweke mzuri. Na mzee tukimalizia. Sasa tuambia hii kazi ya kuserve Mungu. Fanyia Mungu kazi na kusaidia watu. Unaweza tuambia imekusaidia pia tuseme ndio Mungu akubariki. Akubariki na familia nzuri, marriage nzuri. Watoto Mungu amekupea, akupea pia resources, akupea pia pesa. Unasema pia kufanya kazi ya Mungu ndio imekufikisha hapa. Namba 1. Mungu sio mdeni. Mungu sio mdeni. God is faithful. Wewe unamtumikia.
unajua kutumikia Mungu ni kutumikia watu wake. Maana yake hujaona Mungu. Si ndio? Kweli. Lakini watu wale watu waliumba. Hawa. Ndio watu wa Mungu. Amazing. Sasa ukiwa unawatumikia. Yes. Kikamilifu. Yes. Ni Mungu unatumikia. Wow. Ni Mungu unatumikia. That's true. Unamtumikia. Wow. Unajua? Ukiwa unasaidia masikini. Masikini. Ni Mungu mnakuwa deni na yeye. Ukiwa unasaidia masikini, yule ambaye ni mtu ajiwezi. Sio huyu mtu mko na deni naye, ni Mungu. Na Mungu atakulipa. Wow. Atakulipa. Atakulipa. Atakulipa bila kujua. Wow. Atakuondolea magonjwa. Atakuondolea nini? Yes. Umasikini atakuondolea. Yes. Mambo kama haya atakuondolea. Unajua? Kuna wakati wakora walinifika. Tukiwa wawili. Na nilikuwa na gari. Nilikuwa wakati walinishika wale wanaendesha gari yangu, nilikuwa naomba kimoyomoyo. Kimoyomoyo. Tunaenda. Unajua aliniambiaje? Wewe ni mwizi wa magari. Na kwa kuwa mimi sio mwizi, nilijua haya ndio wezi. Nikanyamaza nikijua haya ni wezi. Ni wezi. Ile pesa nilikuwa nayo nikatoa. Nikaweka hii kwa gari hapa hapa nyuma. Maana yake waliniambia nisuguke hivi. Kuna pale tulifika. Nikamwambia si mtu yigi hapa Kasarani. Kulikuwa saa 2 na nusu hivi. Wakaniambia unajua mzee. Wewe ni mwizi mkubwa. Tunakupeleka Kiambu. Wewe ni mwizi hatari. Tunapeleka Kiambu. Sasa tukaenda kufika si mamani. Akaniuliza mzee. Wewe mzee. Tunaona vijana wako na ngali hii yako. Naye mzee. Wakati mwizi anapiga risasi. Mkiwa kanisa mnasemaje? Nikamwambia mnajua. Mnajua Mungu hataki kifo ya mwenye dhambi. Na kwa hivyo sisi tunaombea wezi Mungu awabariki na wawe matajiri. Maana waachana hiyo kazi yao bofu. Maana yake Mungu hataki kifo ya mwenye dhambi. Na kwa hivyo Mungu atajirisha hawa wezi. Wawe na pesa nyingi? Pesa nyingi. Waachana hiyo kazi yao. Tukimalizia, what is your parting shot? Tukimalizia utasemaje? Nataka pia uongelesha vijana, niwaambie pia wajue Mungu. Tukimalizia utasema nini? Tukimalizia, nitaweza advice vijana wampende Mungu. Na kumpenda Mungu, na bado ni kupenda wazazi. Wazazi. Wow. Tena community wale wako karibu na hawa wapende. Na patu wao wanafanya kazi bila kuchagua. Wanafanya kazi bila kuchagua. Kuchagua. Mimi nasikia magisema hakuna kazi. Na kazi ni nyingi. Ukisikia ukichukua shilingi 20 tu ni ragi pale. Ragi mafia tu. Kaa pale kizuri. Na kiti. Watu watakuja. Watakuja. Hata kusababisha viatu. Chigi mia moja. Kazi ni nyingi. Kazi, wasema hakuna kazi. Wasema hakuna kazi. Nunua mahindi huku. Sunguza huku. Gala. Yes. Unaona? Yes. Nunua matunda. Katakata mzuri. Sunguza kijiji. Watu watanunua. Watanunua. Unaona? Kwa hivyo vile nataka kusema, vijana wetu ni kuwa wabibu. Wakifanya kazi, hakuna mtu atafata, atakuwa na jaa. Na hakuna fita itakuwako. Tena hali ya urevi. Wachua urevi na fombe na nini na nini na nini. Yes. Hiyo mambo iwe bali na hawa. Na wakiwa hivyo, Mungu atawabariki. Asante. Manake vile wanatendea mtu mwingine vibaya, wanatendea Mungu vibaya. Sio huyu mtu. Ndio huyu Mungu anahisirika, lakini wanatendea Mungu vibaya. Kweli. Eh. Na watu pia unasema wazidi kusaidia wengine. Mungu akikubariki, saidia wengine. Saidia wengine. Mungu akikubariki, naye atakusaidia. Kweli. Unasikia 1920? 2020. Sinisema? Yes. Sile tulikuwa? Yes. Wakati huo huo, Mungu alinibariki na gari ya pickup. Wow. Kulikuwa kukavu. Yes. Lakini Mungu alikubariki. Na gari ya pickup KBU. Yes. KBQ. Wow. Ikubare.
Waka huo huo huo. So as you give, watu you are receiving. When you give, you are receiving. Unafungua. Na Mungu atakubariki na hii. Amen. Hii ni ya kuomba. Na wewe unapeana na hii. Wow. Mungu anakubariki. Amazing. Sio urare. Na unachipa na jirani yako na njaa. Ukijua jirani yako na njaa na ujue vile atakujia, patia chakula. True. Patia chakula. Amazing. Patia chakula. Thank you. Thank you. This is quite informative, quite inspiring. And for me, I'm humbled, you know, even to share this platform with Mzee John Ngethe. That was quite informative. And thank you also for following this broadcast. And msisahau ku subscribe. Thank you. God bless you. I love you so much. Nitago Grace Njoki wa muthuri wetago Ngethe. Na ndi muhonoki nyenda Jesu ni kuhonokia na kanjirira muoyo. Muthuri uyu ugwito Ngethe ni muthuri twahikanirie 1967 January mweli mugwanja. Na nituthiite rugendo rwega nake. Tukuleto hamwe nake mikuruko na miambato ngai bito ndaria tutiganiria ona ria twana korwo tukigerera hi maundu ini maritu twanona ngai akirugama hamwe na ithi ona thini watu gata wa ngai itutugatete twi hamwe rira mwathani atwitire agitwito honokio ini wake na tugitwika ndugata ciake itukoleto hamwe na muthuri ucio wakwa tugathie twirugendo rumwe na ona kiria twanaigua kuhe ngai uthuri wakwa ndare aheana hihi ngamuri uhoyanire niki kana ngateta kana ngamutetia tondu kuri undu umwe ndoigire niona ngihe andu ao uruno ciana ciakwa ikorwo injaga kana ciage guthoma kana ciage kuria no angeigua ni kuhe ona andu ao na mwari wa nyina kana muru wa nyina ni ndire ndamuri akiuria kana ngamutetia ati uheire ngania niki kwoguo tuthia twirugendo rumwe tuikidu kimwe na nitwana ona ngai agikorwo hamwe na ithi. Kwa majina naitwa Wairimu wa Ngethe na nimezaliwa Githurai 44 alafu tukama tukaenda Githurai 45. I'm the sixth child of Mr. and Mrs. John Ngethe na mama yangu naitwa Grace Njoki Ngethe na nataka kuongea kitu kidogo about my dad. About both my parents. My dad is hardworking. He still works at his age. He's 80 something. Na amefanya biashara mingi. Alikuwa na biashara ya kuuza matumbo, alianzia hapo na baiskeli. Na amekuwa hardworking since then. Ametumikia Mungu. Amekuwa a role model for me as a person and as a daughter. And I'm sure even my other siblings watasema the same thing about dad. Nakumbuka wakati tulikuwa huku, tulihamia huku Githurai, we didn't have a bridge. Hapa chini kwenda Kahawa. Lakini akaunganisha na ikafanyika kukuwa na bridge. And also there's a school named after my dad. Jiaku, he fought for the property which was, ilikuwa nitaka kugrabiwa, he fought for it. And now it's a school called Kwangede Primary School. And I'm so proud of my dad. He has achieved a lot. And I know he has benefited. Watu wengi wame benefit na yeye. Also, mom, she's so supportive. Na if my dad suggests something, huanga ni backup yake. Wamekuwa wakifanya kazi ya Mungu pamoja na wamekuwa wakipatiana kwa moyo mtukufu. And my dad is always positive, no matter what is going on in his head, no matter what is going on in his pocket, he's always positive and he always spread positive vibes in the community and our family. My dad is humble. He's also kind. He's generous. And he's a role model. He's my hero. My name is Caroline Njoki. A grandchild to Mr. and Mrs. John Ngethe. Born and raised in Githurai 45. By God's grace, I'm their first grandchild. I'm the firstborn wa mama yangu and the first grandchild wa shosho na guka.
And talking about my grandfather gives me nostalgia because for me he has been both a father and a grandfather and a mentor. I mean, he's just so many things to me. He's a man that I look up to. He's a man that I admire so much. And I wouldn't even find the right words to describe him. He's a great man and I love him so much. What I will say about Guka's service, I have learned a lot from that. And sometimes I pray to God that he just makes me half of what he is and I'll feel I'll have achieved as a human being. I managed to benefit from his championing of Kwangethe Primary. I went there for a year. I also went to Githurai Mixed, a school that I know that he's championed for as well. And it was just amazing seeing him come to school, try to push things to get to the government level and all that. So Guka's service, I have seen him serve in church. I think hapo ndio nimeona sana Guka akiserve, giving his all, his money, his time. He has sacrificed a lot for the things of God. He has sacrificed a lot for people, for the community. And more, there are things that I can relate, things that I have seen. There are things that he did before I was even born. There are things that he has done that I don't even know of. There are things that I get to know much later after he has done them, because most of the time he doesn't go public. Unless for the things that are really public, there are things that he does that you won't know until much later. Like, I can give an example of something that they gave together with Shosho. They gave silently Alikuwa Prado that we loved so much, KBG, he first Prado. Alafu one time I had not gone to church on that day. And then I was called by a person that was in church. Akaniambia, hey, Guka yako ametupatia gari. And I was like, huh? So I followed up and yeah, they went to church and donated the car, just like that. Walienda na gari, yo Prado, walirudi. I was not there. Walirudi na gari ndogo. And he has been with that car for, yo gari ndogo ameendesha for a while. But I've seen God again bless him from the giving that he does. I've seen God uplift him. Sahi, he has a better car. I mean, he's in good health. I wouldn't even regret his giving. And I pray to God that I would get the same heart and the same, you know, the same kind heart of serving the humanity and all that. My grandfather has mentored me as a father. And one thing that I really admire about him now as a husband to my Shosho, and I believe that Shosho, my grandmother has the best husband in the world, is the fact that hajawahi piga Shosho. Shosho yangu hajai potea home, hajai rudi kwake. Guka yangu hajai mchapa even once, hajai mgonga. And they usually say it's not like they never had issues. Ama hawakuangina issues, they have issues. But for over 50 years in marriage, you can imagine my grandmother has never, ever packed her clothes to go back home. I mean, that's amazing. And I admire that a lot. And I also admire my grandmother a lot, a lot. Guka says, when my grandfather is told to describe his wife, he says she's a Proverbs 31 woman. My name is Martin Nyathe Mbugua. I'm a grandson to Mr. Nyathe. Guka kieneza mkumbuka nayo, ama kiena mjua nayo. The guy is very, very hardworking. From my young age, niko naambiwa na mom, the guy, he used to sell matumbo na baiskeli. He'd go all the way to Seza Kikuyu na Kabete. Nasikia, kuna plani hapo. Aikuwa kwa kubadishia my late shosh. Aikuwa naambia mom, hey, these places, hizi places zote nilikuwa na kuja kuuzia watu matumbo kwa bike. Those in the day kuwa coffee farmers na tea farmers, watu kwa shamba.
So una imagine kukana ka baiskeli hapo. Also the guy is also very generous. Naweza sema he's a generous guy but also principled at the same time. Because unaona from a bicycle to a Prado, you can imagine that transformation. Yeah, na bado at the same time community amechange sana. Transform unaweza ona transformation yake from churches, tuweza ongezea Githurai 45, tuweza ongezea finance, then we can talk about schools. Amesaidia schools sana. There's Kwangethe named after him. Nilikuja kuambiwa hivyo. Niko like, "What?" The guy is a legend. Plus you can talk about the faith that he has in God. The guy, amekuwa hit, si ati maisha yake imekuwa like a smooth road. Amekuwa hit na challenges, various challenges. Naweza sema maybe the loss of his son, Daniel Nganga, na treza sema Sarah. I remember my aunt called Sarah, he passing kitambo. So you can see those are challenges, then sometimes health issues kiasi. But tunaona bado ako, like he's strong. Bado faith yake kwa God iko like true and he's bado ana move on and ako. I have no words to say because okay, he's like a Job hivi kwa Bible hivi. Amekuwa hit na challenges, storms, lakini bado tu ako like nikuja veniko, tatoka veniko. So faith yake kwa God naweza sema ni unwavering yani.